Hello, habari na karibu kwenye channel yako pendwa. Leo napenda kukuambia dalili za mtu ambaye ana tatizo la pressure. Lakini awali ya yote, tunapozungumza pressure tunazungumzia yule mtu ambaye amepima pressure na imesoma kuwa 140 chini ya 90. Ni yule tunapozungumzia pressure, maana yake yule mtu ambaye amepima pressure na imesoma kwamba ni ana pressure 140 kwa 90. Lakini tunatoa ushauri kwamba unapoenda kupima pressure, angalau unatumia dakika 3 mpaka 5 za kupata muda wa kupumzika. Kwa sababu ulipotoka ukaja kukimbilia kupima pressure, automatically pressure yako itasoma juu kwa sababu ya movement ambazo umezifanya. Kwa hiyo inashauriwa kabla kupima pressure, japo tumia dakika 5 mpaka 3 kuweza kupumzika kwanza, ndipo upime hiyo pressure. Lakini pia tunapopima pressure, kile kitambaa ambacho tunakifunga mikononi, hakikisha kina fit kwenye sehemu husika ya mkono, na ule mpira hakikisha unapita katikati ya ili eneo kutafuta mshipa ambao unapeleka taarifa au damu kutoka kwenye sehemu mbalimbali za mwili kuja upande wa moyo. Na kama unajipima mwenyewe, hakikisha unapima nyumbani angalau mara 3 tofauti kwa nyakati tofauti. Nikimaanisha kwamba utapima saizi, baada ya dakika kadhaa pima tena zaidi ya mara 3. Linganisha majibu unayoyapata. Kama unapata majibu pressure iko 140 au na zaidi, au 90 chini ya 90 na zaidi, maana yake wewe una pressure ya kupanda. Hivyo unatakiwa ufike kwa madaktari au hospitali iliyokuwa karibu nawe ili kuweza kupata huduma na uangalizi wa karibu zaidi. Lakini kumekuwa na changamoto gani usipopata matibabu ya hizi pressure? Ingawa hatushauri sana mtu kukimbilia kwanza matibabu ya pressure bila kujua chanzo cha tatizo ni nini, kwa sababu tunatambua hizi dawa utakapoanza hautaziacha, utaendelea kuzitumia mpaka pale Mungu mwenyewe atakapoamua kusema mwanangu rudi nyumbani. Kwa hiyo dawa hizi sio dawa za kukimbilia kama dawa nyingine. Hakikisha umepata ushauri wa daktari na amejiridhisha kwamba anahitaji kuanzishia hizo dawa, hapo unaweza kuanza hizo dawa mara moja. Lakini pressure isipotibiwa, nini kinaweza kutokea? Pressure isipotibiwa maana yake inaweza kusababisha kifo kwa mtu mmoja au kwa mwathirika wa hiyo pressure. Kwa hiyo pressure sio ugonjwa wa kuchukulia poa, sio ugonjwa wa kuchukulia lelemama, bali ni ugonjwa ambao ni hatari zaidi kama usipopata matibabu au kupata ushauri mzuri toka kwa daktari wako. Lakini pia pressure inaweza kusababishia wewe kuweza kupata stroke, na hii ni kutokana na ubongo unashindwa kupokea damu kutoka kwenye mishipa mbalimbali ya miili yao. Kwa hiyo ndugu yangu, ni lazima uhakikishe kwamba hizi pressure unazipima na kujua changamoto iko wapi na uweze kupata suluhisho la tatizo lako. Lakini pia pressure inasababisha matatizo kwenye figo. Tunasikia watu wengi wanashindwa, figo zao hazifanyi kazi. Yote hii ni kwa sababu tu ya figo inashindwa kufanya kazi kwa sababu ya ile pressure uliyokuwa uko nayo. Mara nyingi pressure inaweza kusababishia kuweza kupata tatizo la kisukari, na watu wengi ambao wana asili ya pressure huwa wanaangukia kwenye kisukari. Lakini hata wenye kisukari pia nao wanaangukia kwenye pressure. Jambo lingine ambalo linaweza kuathiri wewe ambao una tatizo la pressure ni kuathirika kwa macho, na wengine imeweza kusababishia madhara ya kuwa kipofu na waoni kwa sababu ya pressure, na dawa yao imekuwa haifanyi kazi mara wanapotumia dawa. Hivyo ndugu yangu, jitahidi sana kuweza kutumia dawa pale kupata ushauri, kwa sababu ya kuepuka maradhi ya kuathirika kwa macho au kuweza kuwa kipofu. Jambo lingine ambalo linaweza kusababisha kutokana na pressure uliyokuwa nayo ni Haert Attack. Hii ni kwa sababu ya mishipa ya damu inayosafirisha damu kutoka kwenye sehemu mbalimbali za mwili kushindwa au kuziba, na hivyo kushindwa kupeleka damu sehemu inayotakiwa. Kwa hiyo kama damu haiwezi kufika kwenye moyo
inaweza kusababisha Haert Attack, na hii inapelekea watu wengi kuweza kufa ghafla kwa sababu ya damu inashindwa kufika kwenye moyo kwa sababu ya mishipa ya damu kuziba. Na hii ni tatizo limewakuta watu wengi, kwamba mtu amelala, ameamka, sijui amefanya nini, then ameanguka, amekufa. Hii yote ni kwa sababu ya shinikizo hili la damu. Lakini inaangalika utafiti zilizofanyika kwamba imegundulika 25 mpaka 30 ya watu wenye miaka 18 yamekuwa akiwakuta maradhi haya. Kwa hiyo tunaona kwamba watu wenye miaka 18 wako kwenye asilimia ndogo, lakini ni nyingi kulingana na idadi ya watu, kwa sababu wako kwenye asilimia 25 mpaka 30 ya watu ambao wanaathirika au kuathirika na tatizo hili. Lakini tafiti za WHO za mwaka 2030, yani wamefikiria kuona kwamba mpaka kufika mwaka 2030 basi kunawezekana Watanzania wengi wakawa wanateseka na tatizo hili la pressure. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi kuweza kuchukua tahadhari za kuweza kujitibu mapema maradhi mbalimbali ili kuweza kutokana na hili pressure. Nini chanzo cha pressure? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza chanzo cha pressure ni nini. Ukweli ni kwamba chanzo cha pressure mpaka sasa hakijulikani na hakuna mtu yeyote anayejua chanzo cha pressure ni nini. Ila tunachokifahamu kwamba pressure inatokana na mfumo mzima wa mwili au moyo kuweza kusukuma damu. Inahusisha ubongo, figo, na mfumo huu inapokuwa imeathirika moja kwa moja tunaambiwa inakwenda kusababisha pressure. Kwa hiyo tafsiri ni nini? Tafsiri ni kwamba kunakuwa na mfumo ambao sio mzuri wa kusafirisha damu, aidha kutokana na itilafu ya figo, itilafu ya bongo kushindwa kupokea damu. Kwa hiyo inakwenda kusababisha mtu kuweza kupata tatizo hili la pressure. Lakini chanzo kikubwa tunaweza kusema kwamba kwenye damu, supply ya damu, usambazaji wa damu kwenye mwili unakuwa na itilafu au imeathirika kwa sababu mbalimbali za kimaisha. Kwa hiyo hivi ni sababu zinaweza kusababishia mtu kuweza kupata pressure, na wakati mwingine huyo mtu anaweza akawa anahisi kupata maumivu upande ule wa kushoto. Hizi sasa ni dalili ambazo utajuaje kitu kama hiko. Lakini chanzo kingine ambacho kinapelekea mtu huyo kuweza kupata maradhi kama haya ni kutokufanya mazoezi, uzito mkubwa, wengine wanazaliwa nalo tatizo la pressure. Lakini pia ulaji mbaya kwa kipindi cha hivi karibuni imekuwa ni changamoto kubwa kwa watu wengi kuweza kupata pressure, hususan ulaji wa vyakula ambavyo vimekuwa vina chumvi nyingi, hivyo kwenda kusababisha tatizo kubwa kwenye mishipa ambayo hushindwa kuyeyusha damu kwa wakati, na hivyo kusababisha mgando kwenye mishipa ya damu na mtu kuweza kupata ugonjwa huu wa pressure ya kupanda. Lifestyle au mtindo wa maisha, ulaji umekuwa mlaji ambao sio mzuri. Mtu anatumia vilevi, anatumia vinywaji, then anakwenda analala, hauruhusu mwili kuweza kutoa jasho. Hivyo pia mtindo wa maisha umekuwa ukisababisha watu wengi kuweza kupata tatizo hili la pressure. Umri mkubwa, mara nyingi umri wa kuanzia miaka 40 mpaka miaka 60 hawa wamekuwa kwenye hii changamoto kubwa. Hii ni kutokana tu na mfumo tu wa damu au viungo mbalimbali katika mwili kushindwa kufanya kazi yake. Hii ni kutokana tu na umri wa mtu mwenyewe, na hiyo inaweza kumpelekea mtu huyo kuweza kupata tatizo hili la pressure. Lakini dalili nyingine ambazo unaweza ukazijua ni zipi? Unaweza kuhisi mapigo yako ya moyo yanakwenda haraka pindi unapokuwa nyumbani, lakini pia unahisi kuweza kupata vichomi, kuchoka pasipokuwa na sababu yoyote. Unaweza kama umetembea umbali mfupi lakini ukahisi umechoka kupita maelezo. Nijaribu kuchukua tahadhari ya kwenda kupima pressure mapema sana. Na watu wengine wamekuja wakilalamika na vichwa kuuma sana. Kwa hiyo hata kichwa kikiuma kinakuuma, wakati mwingine unahisi kama hali ya kizunguzungu, au wakati mwingine kuhisi maluelue kwenye macho yako. Jaribu kuona daktari au nenda hospitali iliyokuwa karibu na wewe ili iweze kupima pressure yako, na nina imani watakupa majibu yaliyokuwa sahihi. Ukweli ambao naweza kukushauri leo hii ndugu yangu, tumekuwa na virutubisho lishe vingi ambavyo hatushauri kwanza mtu kukimbilia kutumia dawa medicals bila kuanza na hizi supplements, kwa sababu imeonekana hizi virutubisho lishe vina nguvu kubwa sana kuweza kumsaidia mtu kuweza kuepukana
na tatizo hili la presha, kwa sababu kumekuwa na dawa zinazosababisha kuyeyusha mgando wa damu katika mishipa, lakini pia kumekuwa kuna dawa za kuweza kuondoa hizi ganzi katika mwili, na hivi vyote na zote hivi virutubisho vimekuwa vikiwasaidia watu mbalimbali, hususan watu ambao nilishakutana nao nimeweza kuwashauri watumie hivi, na imani sasa wameweza kupona na wanafanya majukumu yao kama watu wengine huko waliko wanapofanya. Ukweli ni kwamba presha ukiwahi mapema inatibika, lakini hata hapo ulipofikia uwezekano mkubwa wa wewe kupona presha ni 100% kama tu utakubali kufuata masharti makuu matatu. Kwanza, kuanza kutumia virutubisho lishe leo, lakini pia kuamua kufanya mazoezi, kuepuka vyakula vyenye mafuta hususan mafuta ya korie, kwa sababu imeonekana mafuta haya hayayuki haraka kwenye mishipa ya damu. Kama wewe ni mnywaji wa pombe, epuka haraka ulevi, kwa sababu ulevi imeonekana ni sehemu mojawapo ya watu wengi kuweza kuathirika na tatizo hili la presha, na hii yote ni kutokana tu na mtindo mbaya wa maisha, kwa sababu haukatazwi kunywa, lakini jaribu kuichunga afya yako mapema ili iweze kukusaidia wewe kuweza kuepukana na tatizo hili la presha. Utakapoamua kuchukua haya au hizi tahadhari nilizokwisha kukuambia, nina imani kuanzia sasa na kuendelea tatizo la presha kwako litakuwa kama historia, kama watu wengine wanavyoamua kuishi. Ukweli presha inatibika kama tu utaamua kufanya hayo niliyokwisha kukuambia, na hakuna njia nyingine ya kuweza kufanya kama kuepuka baadhi ya vitu ambavyo tunaamini ndivyo vinavyochagiza kwa kiasi kikubwa kwamba haukukuletea wewe presha. Je, nikuulize swali. Kwa siku huwa unatumia dakika ngapi kufanya mazoezi? Na mazoezi yapi huwa unafanya? Je, kwa siku huwa unakula chumvi kiasi gani? Na iko chumvi unatumia kipimo gani? Je, unatumia vilevi vya aina ngapi? Na kwa siku huwa unatumia bia ngapi ili uweze kulala? Ukijaribu kutafakari maswali yangu, utagundua kwamba kuna vitu utahitaji kuacha, kuna vitu utahitaji kupunguza, na kuna vitu utahitaji kukaa navyo mbali kabisa kwenye maisha yako. Nikuombe, nataka nikuulize swali moja, kwamba unafahamu kwa nini watu wengi wanakuwa na stroke? Au stroke ni nini? Nini madhara ya stroke au ganzi? Jaribu kufuatilia moja video zangu zitazofuata. Nitakwenda kukuambia madhara ya ganzi mwilini, madhara ya maumivu ya viungo mwilini, madhara ya sukari, na namna gani unaweza kuepukana na maradhi haya. Usiache kusubscribe, comment and share. Ciao.